turabara mukije abakunzi ba Imperial TV, turabara mukije abakunzi ba Bo Geoff Lewa, twizera ko mumeze neza, twizera ko mukomeye. It is me, ikuri microphone, utaragira subscribe kuri channel ya Imperial TV, murashobora kubikora kugira ngo mube muri update, mugire ama like ku mapage yacu yose yaba Facebook, yaba na Instagram, na Twitter, hama news tubafitiye uno munsi ni Mr. Champagne hamwe na Mugani Desire hasanguye Satbi hakurikira Big Fizzo ubuhashikiriwe Mr. Champagne aka la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées ari mu gihugu cha Tanzania amaze gukora ama media tour menshi arafise na collab amaze gukora na Dully Sax arafise n'indi ndirimbo iri mu gikoni ari kumena the best king of the best melody akaba ari Christian Bella bamwe ati Mr. Champagne ari gakora vyiza avanda ati Mr. Champagne arikarahara kubera ariyo interview yakoze muri SNS avuga ko abastar mu Burundi ko batakundana ico kintu carafasha ama headline menshi kuma social media bamwe bati nari kuvuga ko twagerageje kubona ama stati ya ba mutima abantu Elinat uno munsi rero Big Fizzo ya giye mu kiganiro yakoze ikiganiro na DFTV Burundi aho yashoboye gushigikira Mr. Champagne ibintu byatangaje abantu benshi Big Fizzo yongera gabisha abantu bamaze iminsi bakoresha ama page ya ama Facebook yo gucoza abastar reka tubakanya ukurikire amajambo Big Fizzo yavugiye muri studio ya DJ Fanny hama utaragira subscribe kuri channel ya Imperial TV murashobora kubikora kugira ngo muri update ciao ciao alisema ukweli Mr. Champagne 100% ndana mushigikiye wasanii wa Burundi na mimi nalirudi ndani wasanii wa Burundi hatupendani wasanii wa Burundi kuna unafiki kati yetu sisi alisema ukweli sasa sijui kwa nini hao watangazaji wa habari walimwataka ya ilikuwa ni huyo ni wivu mbona kitu kizuri alichokisema hawajakitengeneza na alikwenda alikwenda kurepresent kama sasa hivi ndio wanaanza kumuona kama sie Mrundi alikwenda kurepresent ile nchi kama Mrundi kama Mburundi hawasemi champagne kutokea Kongo champagne kutokea wapi Burundi sasa ni watu wawivu tu wanaamua tu kumuongelea vibaya tu aliongea point aliongea vizuri kwani na wewe nikuulize kweli Fani wasanii wa Burundi tunapendana ah mimi siko msanii tajuaje kama mnapendana au mpendani ah tupendani huyu anampostea huyu mwingine ampostei huyu huyu akimuona anazungumza na huyu wanashwana unafiki humo mwingi sana tuna unafiki mwingi sana narudi kusema wasanii wa Burundi hatupendani kila mmoja huko na tuma kundi twao na hiyo ni kawaida kwenye game comment pale pale kwamba unamfahamu ajue kwamba anamfahamu yani ajue kwamba yeye anafanya ya kufanya lakini ipo siku akizi yani ile pale ni tahadhari sababu nafahamu ambapo anapoishi na nafahamu mtu ambaye anamtuma na alipewa zawadi sababu ya kutukana na yani kuwatusi watu kwenye mtandao kapewa zawadi ili aweze kuchafua sasa ile zawadi kapewa ni nini ah mimi mwenyewe simfahamu naona tu ah sasa ukiona picha zake utaona kuna amepewa zawadi kwenye ile page mtu akiangalia kwenye ile page yule ambaye mtu anamtuma kampea zawadi sasa ile zawadi alimpea nani ya kuwatukana watu alafu hususan na mtukana wasanii unabona yuko hiyo page yashize ko ifoto yawe muri kumwe na madami wawe icyanika azibana zidakomanya mahembe sawa ikigongo hakiri kare sino ugiye guhangayika kama yeye ni Mungu vile ngiye guhangayika kama yeye ni Mungu afu mtoto mdogo ni mtoto mdogo na mtoto wangu anamzidi hata miaka sasa hichi kitu inabidi serikali kiangalie vizuri watu ambao wanakuwa wanatukanana kwenye mitandao tukijua address yao wanawahukumu mimi ile ni tahadhari nilimwambia wewe fanya unayofanya lakini najua sehemu unayoishi na ukiendelea sana serikali watakuchukua labda serikali wakukanye kweli na kama anasikia basi kama anasikia aendelea anafanya hivyo lakini ilikuwa kama ni tahadhari sababu ningekuwa mtu mwenye roho mbaya singengoja kuandika sina kulinda kuza kuviandika yenda kuwa mfisi mutima mubi ningeenda na mandat d'arrêt ama avis de recherche nari kugenda nkayizana hajya bakamutora kugenda kumukosora nibaza yuko